wakiwa bado wanaendeleza gurudumu la filamu zilizo bora nchini Tanzania. Na sio kama nimependa, na sishindwi kufanya kama unavyofanya wewe. Na hii basi ni kwa mara nyingine tena RJ Company bila kuchoka ama kutetereka wanakuletea bonge moja la filamu lililowashirikisha wasanii bora kutoka Tanzania. Kufanya mapenzi katika chumba cha mtu ni hatari. Kuna kitu hatari kama mtu kutembea na mke wa bosi wako. Mmekushaanza majungu. Mmeanza majungu. Nilijua mtaanza majungu. Kufanya mapenzi kwa hali kama hii ya uoga. Uoga napenda sana. Bwana mdogo. Na. Fair decision. Maamuzi sahihi. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Nani amekupa mimba hii? Nani amekupa hii mimba? Wangwana huwa wakimbida. Wangwana wanaagana. Fair decision. Ni filamu iliyojaa kila aina ya vikorombwezo. Si uko paka sasa hivi ujarudi? Hapana baby, mimi. Nilikwambia niko kwenye nani? Kwenye mechi, lakini niko jana narudi. Kumbuka, jipatie nakala yako halisi kwenye VHS, DVD pamoja na VCD.